tumenyamaza. Na sasa vile Mudi Awori anafikiria kila constituents anaenda kuweka a parliamentary candidate on LDP. Kwani zizi wote tuende kwa Wajaluo? Tuwache Nyanza, tuwache serikali, tuwache huko. Tuwache kupiga serikali ambayo inatupa watoto elimu ya bure. Ati tuwache kuchokoza hawa. Ati tuchokoze Kibaki Virana. Iko makozo. Kweli usema kweli. Makozo mkiona lazima yawe. Bibi na bwana lazima watosane pole pole.